الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا كما امر واشكره كما تاذن بالزياده لمن شكر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولو كره من أشرك به وكفر وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد البشر الشافع المشفع في المحشر صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أما بعد دقيانكم إسلامه ندقيانكم سكليزاجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تنجيك حديث كومنتانه حديث اليوبوكيل عن أبي هريرة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت وmن kاn يؤn bله والyوم اآخr faيr اrh وmن kان يؤmiن bالله واليوم الآkخر فaليكرm ضiفh روaه البkخاري وmسلم حadيثي mepoكeلeوan aبي هريرa rاhز myeزمgu سبحانه وتالى زmshuكيe aki seم مtum صلى الله عليه وسلم amesema mwenye kumwamini mwenyezi mwenyezimgu subhanahu taala na siku ya mwisho na aseme jambo zuri au anyamaze na mwenye kumwamini mwenyezi mungu subhanahu taala na siku ya mwisho na amkirimu jirani yake na mwenye kumwamini mwenyezi mwenyeezimgu subhanahu taala na siku ya mwisho na amkirimu mgeni wake hadithi imepokelewa na bukhari na muslim ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu wasifu wa abu huraira tulishatangulia kusema pale mwanzo ya kwamba jina lake la asli ni abdurrahman bin sakhr adosi kutoka yaman jina la abu huraira ni kunia ni jina la utaani na mengi tulieleza katika hadithi zilizotangulia anasema mtume sal llahu alehi wasalam mwenye kumwamini mwenyezi wa lyaum l akhir na siku ya mwisho falukrim falyakul khairan au liyasmut falyakul khairan au liyasmut na aseme jambo zuri au anyamaze hii hadithi imebeba baadhi ya vipengele au vigawanyo vya imani na tunafahamu ya kwamba amali yote ya heri na amali yote ya uchaji mungu na amali yote inayomkurubisha mja kwa mola wake ni katika imani kwa sababu imani asli yake ni kaul yaani maneno yanayotamkwa kwa ulimi na kuitakidi ndani ya moyo na kutenda kwa viungo mfano ya swala ni katika matendo ya, vi, ya viungo anasema mtume salllahu aleihi wasalam mwenye kumwamini mwenyezimgu kuwa yana imani na kumwamini mungu ndiyo asli ya imani kwa sababu unamwamini mwenyezi mungu kuwa yupo na mwenyezimgu subhanahu taala ndiyo muumbaji wa mwanadamu na vitu vyote vilivyomo duniani na vilivyomo baina yake na vilivyomo baharini na vilivyomo ardhini na vilivyo vyote mbinguni na kuitakidi ya kwamba na kuwa na imani kwamba mwenyezi mungu subhanahu taala ndiye mwenye kuruzuku na mwenyezi mungu subhanahu wa taala ndiyo mwenye kuteremsha mvua ndiyo mwenye kusababisha radi mambo yote ukiamini ya kwamba mwenyezi mungu yupo basi ni mwenye kutekeleza hayo mambo na kuendesha mambo yote ya wanadamu na viumbe vingine vyote kwa hivyo kumwamini mwenyezi mungu ndiyo asli kisha akasema waliaumil akhir na kuwaamini siku ya mwisho siku ya mwisho ni siku ambayo watu watafufuliwa siku ya kiama kwani mwenye kuamini ya kwamba kiama kitasimama na waja watahesabiwa na waja watalipwa kulingana na matendo aliyoyafanya basi mja kama huyo atajitayarisha na kujiandaa kwa siku hiyo kwa hivyo kuamini ya kwamba siku ya mwisho ipo na siku ya mwisho itakuja na watu watakufa watazikwa na mwisho watafufuliwa na kuhesabiwa na mwisho iwe ni kulipwa mema kwa kupewa kwa kuingizwa peponi au kwa kulipwa na maovu yao na kuingizwa motoni basi mja atakuwa ni mwenye kuwa mwangalifu katika mambo anayoyafanya na kuyatenda hapa duniani kwa hivyo anasema mwenye kuamini mwenyezi mungu na siku ya mwisho falyakul khairan basi naaseme maneno mazuri maneno ya faida maneno ya khairi au liasmut au anyamaze mambo mazuri ambayo mtu anaweza kuyasema ni mengi kwa sababu ulimi ulimi ni kama mpa, ni upanga wa ncha mbili iwe ni heri itatamka itatoka katika mdomo wako ikakufaidisha na ikakuletea kheri nyingi ikakuletea manufaa au ikawa ni ncha ya pili ncha ambayo itakuletea madhara na kukuletea shari na kukuletea madhambi ukachuma madhambi ambayo yatakuelekeza na kukupeleka motoni kwa hivyo kusema maneno mazuri yanatokamana na ulimi wako kumtaja Mungu subhanahu wa taala inatoka katika ulimi na hiyo ni kheri na hiyo ni faida kwa mja kutumia ulimi wako kwa kusuluhisha watu hiyo ni khairi na itakupa ajira mkubwa mbele ya mwenyezi mungu subhanahu wa taala kuamrishana mema na kukatazana mabaya yanatokana na ulimi hiyo ni kheri ni faida kwa wewe kama mja utapata ujira mkubwa kutoka kwa mwenyezi Mungu subhanahu taala na mengine mengi ya kheri na faida ambayo ulimi wako ukitamka utapata khairi ndani yake akasema au liasmut au basi unyamazi kama unaona maneno ambayo utayasema maneno ambayo utayatamka ni maneno ambayo yatakuletea shida yatakuwa na madhara basi ni heri unyamazi itakuwa ni khiri kwako kuliko kuyatamka kuliko kuyasema kwa sababu kushikilia ulimi wako kutotamka jambo ambalo litafitinisha watu la kusengenya watu la kubeba huku na huku kugonganisha watu yana madhara makubwa alfitnatu ashadu min alqatl fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua tuliongea katika hadithi zilizotangulia ya kwamba wewe kufanya fitina kati ya watu unaweza kuua watu wengi sana inawezasababisha watu wengi kudhurika na watu wengi kuumia na watu wengi kupoteza maisha yao kuliko kuua unaweza kuua ni mtu mmoja peke yake au madhara ya fitina yako hiyo itaweza kuendeleza chuki kati ya watu karne na karne na utakuwa unachuma mangapi ndugu yangu madhambi mangapi utakuwa unayachuma kwa kutokamana na ulimi wako jambo moja tu labda peke yake ambalo umelitamka kwa hivyo kuzuia ulimi wako kunyamaza kama ni jambo ambalo halina faida ni kheri zaidi kuliko kuyatamka na mwenyezimngu subhana taala anasema katika qurani ma yalfidhu min qaulin illa ladayhi raqibun atid mtu hatamki neno lolote lile isipokuwa ako ama maekewa rakibu na atid malaika upande wa kulia na malaika upande wa kushoto wanaandika neno linalotoka mdomoni mwako neno linalotamkwa na ulimi wako malaika hao wawili kila mmoja amekaa na kalamu akiandika ukisema jambo la heri dhikri ya mwenyezimngu subhanah wataala malaika wa kuliani anaandika hizo kheri anaandika hizo ajira anaweka rekodi yako sawasawa sawa. na ukitamka maneno ya fitina maneno ambayo hayafai maneno ambayo yanaletea watu madhara na maneno mabaya malaika wa upande wa kushoto naye pia anaandika hayo maovu yako anaandika hayo mabaya yako na anaweka rekodi yako kisha siku ya kiama ikifika hesabu inaanza inaangaliwa yule aliyekuwa anaandika mazuri mazuri yako hayo ni mangapi ulikuwa unafanya ibada ulikuwa ukiswali ulikuwa ukifunga ulikuwa ukisuluhisha baina ya watu ulikuwa ni mtu mdomo wako hautoi isipokuwa maneno mazuri maneno ma ya kupendeza utayakuta yote yamewekwa na huyu mwingine pia mizani itawekwa upande huu mwingine maneno mabaya ambayo kuwa ukiyafanya maovu ambayo kwao ukiyafanya yote yatawekwa kisha ipimwe mazuri yakizidi alhamdulillah alhamdu lillah utapata pepo ya mwenyezimungu subhanahu wa taala lakini mizani ya upande wa maovu ikizidi iwe nzito kuliko ya khiri, basi malipo yako yatakuwa ni mabaya na utaingizwa motoni fa naudhu billah mwenyezimungu atuepushe na moto kwa hivyo mwanaadamu ukiishi duniani usifikiri ya kwamba kwa sababu hauwaoni wao, hao, hao malaika wanaoandika mema na mabaya huwaoni basi ukasema ah hakuna mtu ananiona la hawa ni viumbe wa mwenyezimgu subhanahu wataala ambao sisi hatuwaoni kwa macho ya kawaida lakini wao wanatuona na kazi hiyo ambayo wanaifanya ni mwenyezi mungu amewawakilisha kufanya kazi kama hiyo kwa hivyo tambua na ujua ya kwamba malaika wapo na wanaandika chochote ambacho unakifanya chochote ambacho unakitamka kwa hivyo mtu anafaa kujilinda na kujihifadhi na kujichunga maneno ambayo yanatoka mdomoni mwake na hadithi ya mtume sala alaihi wasallam wasalam ni hadithi ndefu lakini tunachukua sehemu ambayo tunaitumia hapa anaposema mtume alaihi wasallam wa hal wahalyakubu nnasa ala wujuhihim fi nnari ila hasaidu alsinatihim jambo linalowatupa watu motoni kwa nyuso zao katika moto wa jahannam si lingine isipokuwa ni chumo ya ndimi zao ndio mavuno ya ndimi zao kwa hivyo ulimi wako kama utakuwa unapanda mbegu ya maovu mbegu ya kufitinisha watu mbegu ya kutia chuki huku na kule basi mavuno yako siku ya kiama yatakuwa ni mabaya na ndiyo chuma ambayo ulimi wako umeweza kuchuma kwa hivyo ndugu msikilizaji na ya ndugu yangu mwislamu kabla mtu hajafungua mdomo wake kutamka jambo lolote lile kwanza afikirie mara mbili je nitakayo yasema yatakuwa ya, ya, ya heri au ya shari ikiwa itakuwa ni ya heri basi endelea nalo na ikiwa ni shari basi zuia ulimi wako ili uwe salama usalimike ndugu msikilizaji mwenye mhadithi inaendelea kusema ya kwamba wa kana yuminu billahi wa yawmil akhir na mwenye kumwamini allah subhanahu wa taala wa yawmil akhir na siku ya mwisho faliyukrim jarahu basi namkirimu jirani yake jirani ni nani jirani ni yoyote yule aliye karibu na wewe katika makao yani majumba yanakaribiana jirani yana nyumba hapa kisha upande wa kulia upande wa kushoto upande wa mbele upande wa nyuma hao ndio majirani na inasemekana ya kwamba jirani kuhesabiwa kuwa ni jirani unahesabu majirani wako manyumba karibu arobaini kulia arobaini kushoto arobaini kwa mbele arobaini kwa nyuma hao ndio majirani na jirani mwingine ni jirani ambaye mnapakana naye shamba unaweza kuwa unaishi hapa lakini una shamba karibu kilomita moja shamba ekari moja mbili wa kadhalika kwa hivyo anayekuwa jirani yako katika shamba lako hilo pia ni jirani wako na jirani mwingine una kiwanda hapa kuna mwingine ana kiwanda karibu na wewe huyo pia ni jirani wako na jirani wako katika biashara umeweka biashara yako hapa mwenye kukufuata pia ni jirani jirani si yule ambaye e, anapakana na wewe katika nyumba peke yake hata kwa biashara kwa shamba kwa viwanda na kadhalika na jirani amepata haki yake kutoka kwa allah subhanahu wa taala na mtume sallallahu alaihi wasallam mungu anasema katika quran wabudu wa llaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bidhi wal walyatama wa lmasakin waljari dhi lqurba junub ljunub wassahibu biljamb kwa hivyo baada ya mwenyezi mungu kuweka kwamba umwabudu wale usimshirikishe na kitu kingine chochote na kuwatendea wazazi wawili wema na, ma, na wale wakaribu wako na mayatima na maskini ndiyo akasema waljari qurba na jirani aliye karibu waljari ljunub na jirani wa mbali wasahibi biljamb na mwenzako aliye karibu na wewe kwa hivyo ni haqi ambayo mwenyezi mungu amempa jirani unafaa kumkirimu unafaa kumtendea wema unafaa kuishi naye vizuri unafaa kusema naye kwa uzuri unafaa kumsaidia anapohitaji msaada wako unatakiwa kumwamkua kumtolea salamu unatakiwa kumjulia hali unatakiwa umchunge na kumt kutomtendea maovu kumt kutomtendea mabaya kutomuudhi kutomchunguza na kumdadisi watoto wako wasiudhi watoto wake huo ndio ujirani unaona jirani yako ana matatizo jirani yako hana chakula jirani yako hali yake ni dhaifu usisite ndugu yangu msaidie jirani yako unaambiwa kama unamchuzi ongeza maji angaa jirani yako apate kama hana chakula usikaye kujifungia katika nyumba yako wewe na watoto wako mwala nyinyi ilhali jirani yako analala njaa watoto wa jirani yako wanalala njaa si sawa usikaye kumdadisi na kumchunguza jirani yako huyu leo ukala nini umesikia harufu ya chapati eh mashallah baada ya miezi miwili leo ndo tunasikia angaa chapati inapikwa kule umesikia harufu ya kuku mashallah e, baada ya mwezi ndo jirani wetu tunasikia angaa anapika kuku huyu leo ukavaa nini huyu anatoka anaenda wapi unamsema huku na kule huu sio ujirani ndugu yangu ujirani ni kuishi naye kwa uzuri ujirani ni kumpongeza kumpatia zawadi huu ndio ujirani mwema usimwekee maudhi mlangoni mwake maanake kuna majirani wengine ni, ni maudhi kwelikweli anafagia mlangoni kwake anasukuma kwa mlango wa jirani kila siku anateta we leo umemfanyia nini mbona hii chafu mimi nilifagia kwangu akukuwa na chafu mimi sijui kutafuta basi shida tu kutafuta maudhi kumuudhi mwenzake tu si sawasawa ndugu yangu mwislamu hata inafaa wewe ukiona uchafu uko kwa, kwa jirani yako fagiatoa Ndio ujirani huo mtume sallallahu alehi wasallam anasema kuhusu jirani ya kwamba maazala jibril yusini biljar hatta dhanantu anahu sayuwarrithu jibrili aliendelea kunihusia kuhusu jirani mpaka ni kadhani ya kwamba sasa atamwingiza katika wale ambao wanafaa kurithi awe mmoja wa warithi umeacha mali umewaga dunia umefariki ule urithi ambao unafaa kwenda kwa watu wako ambao wanastahiki urithi basi urathi ule mtuma anasema kwa sababu ya kuhusiwa na kurudiwa na kukaririwa na jibrili kuhusu jirani akadhani atamwambia sasa jirani yako pia anapata fungu fulani katika mali yako ya urathi angalia uzito huo kwa hivyo si jambo dogo wala si jambo la kuchukuliwa rahisi ni jambo zito sana mambo ya ujirani kisha hadithi inaendelea inasema mankana yuminu billahi yawmil akhir mwenye kuamini Mungu subhanahu wa taala na siku ya mwisho falyukrim dhaifahu amkirimu mgeni wake na mgeni ni mtu anayekushukia au anayekutembelea kutoka safari ya mbali ametoka sehemu fulani amekuja amekushukia wewe kwako nyumbani basi una hak ya kumkirimu mgeni kama huyo kwa sababu hana mtu pale mwingine isipokuwa wewe hajui mji hajui atapata chakula wapi hajui atalala gesti gani kwa sababu angekuwa na sehemu pa kushukia basi angeshukia kule lakini kaja kwako kama mgeni wengine wanatembelewa hata nandugu, na ndugu na jamaa zao na wengine kuwa na marafiki na wengine ni mtu aliyekatikiwa na safari hajui pakwenda basi ukamchukua kama mgeni kwako nyumbani unafaa kumkirimu unafaa kumwangalia vizuri unafaa kumpa chakula kama hajiwezi hana pesa za kusafiri hana pesa za, kumtum, za matumizi basi mtolee sadaka huko ndiko kumkarimu mgeni na kama mgeni wa kukaa kwa muda basi hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasalam nyingine inasema jaizatuhu yaumun wa lailatun jaiza au zawadi ambayo unampa mgeni ni siku moja na usiku wake siku yaani mchana na usiku wake siku moja masaa ishirini na manne basi hilo ndo likubwa ambalo unaweza kumpatia mgeni yaani ameshuka leo ajui pa kwenda ajui nini basi mkaa naye umkirimu umpe chakula apate kuoga apate maji mchana na usiku wake akilala basi hilo ndio likubwa kwa mgeni akasema wadhiafatu thalathatu ayyam na ugeni ni siku tatu fa mabada dhalika fahuwa sadaka basi zaidi ya hayo zaidi ya siku hizo basi huwa ni sadaka kwa hivyo naye mgeni aangalie yule mtu aliyemkaribisha pale alipopashukia ajue asizidishe na kuwatia wenyeji wake uzito sababu kwa wengine utakuta mtu ana chumba labda ni kimoja watoto wake wanalala sebuleni barazani maadamu mgeni amekuja basi atawaingiza watoto chumbani Atampa mgeni barazani pale ndio alale. Sitting room. Kwa hivyo unafaa kuangalia uzito ambao umemwekea, umeona mtu ana watoto labda kadhaa, watoto watatu, wanne na chumba ni kimoja na barazani. Kwa hivyo ujue wewe madam umetengewa pale unamtilia uzito, watoto wanalala chumbani, labda wanafinyana kule hata labda wanalala kwenye jamvi. Wewe umepatiwa mattress ambayo walikuwa wanatumia watoto hawa dhiki ya nyumba mtu hawezi kuwa na uhuru katika nyumba yake maanake anajua pale ni kama ndio chumba unachokitumia nguo zako nini kubadilisha na vitu kama hivyo hivyo kwa usikae muda mrefu kuwatia dhiki huo mchana mmoja na usiku ukishapewa ugeni basi tafuta kwingine uende au funga safari ya kurudi basi naambiwa hapa kama ni safari ambayo umekujia shughuli fulani basi iwe ni siku tatu siku ya nne ondoka bwana sio kuona eh mashallah jamaa kuandalia asubuhi unapata mkate na siaji unapata eh, nyama ya, ya kukaanga pale asubuhi unapiga na mahamri eh, lanchi ikifika bwana wala biriani wala pilao mashaallah unaandaliwa kuku wa kuchoma pale na nini ah, ukaona umefika bwana sasa bwana safari imeahirishwa unajua shughuli zangu zimekuwa nyingi kidogo basi ntaendeleendelea kukaa mpaka shughuli zangu ziishi zi. kwa sababu gani umepata mahali pa kulala fr umepata chakula fr umepata maji fr ya kuoga nini sabuni kufuliwa wafuliwa ah, basi ukaona phapa pa, ndo pakukaa uchape mwezi mzima ndugu yangu ugeni ni siku tatu siku ya nne ondoka hiyo ni kama zaidi ndipo akasema katika hadithi kiendelo, kasema, tamamu dhiafati na kutimia kwa ugeni thalatha tu ayyam ni siku tatu bila ya aliha na usiku wake kwa hivyo ndugu msikilizaji na ndugu yangu muislamu inataka mambo haya tuyaangalie kihikma mwenyeji wako hawezi kuambia bwana unantia uzito ondoka Aa lakini moyoni hata ile roho ambayo alikuwa nayo ya kupenda kumpatia mgeni ugeni inaondoka anaanza kuona dhiki anaanza kuchukia siku nyingine ukitaka kushuka pale anaweza kuambia bana hamisi siko nyumbani kwa sababu gani wakati ule uliopita ulimtia maudhi ulimpatia uzito lakini kama ni siku moja amekupa ukaenda zako ama siku tatu shughuli zako zimekuwa nyingi ndiyo kweli ukaenda siku nyingine ukirudi atakukaribisha kwa hivyo ndugu mwislamu na ndugu yangu msikilizaji tukirimu wageni wetu wakitushukia kwa moyo mzuri kwa moyo mkunjufu tabasamu kwa mgeni wako ukimfanyia khairati hizo umfanyie khairati kwa ikhlas ili upate ujira wake kwa sababu ya uzito wa haya maneno yaliyokuja katika hadithi mkirimu jirani yako ishi na jirani yako vizuri kwa sababu chochote kikikupata huyo jirani wako wa kwanza atakaye kukusaidia unawezapatikana na ugonjwa wa ghafula usiku utambishia nani utambishia jirani yako yeye ndiye atakayekimbia na kukusaidia kama unaishi naye vizuri lakini ukiishi naye vibaya chochote kikikupata na bana mlango wake hata kama taa ilikuwe na waka tazima taa ndio uone ah huyu ashalala kwa sababu hataki mambo yako kwa maudhi ambayo unamfanyia ndugu msikilizaji kufikia hapo tutaendelea na hadithi ya kumi na sita insha allah wakati mwingine kufikia hapo tunamwomba mwenyezi mungu subhanahu wataala tunamwomba mwenyezi mungu subhanahu wa taala hatupe ikhlas katika kaul na amal katika maneno na katika amali tunayoyatenda atujalie tuwe na moyo wa kuwakirimu jirani zetu atupe moyo wa kuwakirimu wageni wetu na hatujalie tuwe ni wenye kusema maneno mazuri na kutuepusha kusema maneno ambayo yatalikuwa na madhara kwa umma wa hadha salamu aleikum ورحمه الله وبركاته